Manama Nihami Umadi, Gouverneur Wache Shosanzuani, Ranzilo 14, Kwezi, Président Elbak, les CEO, Ikao Heni Mwanam Komori, Yanzo Somo Soudjan, Yo Soma Osonimwa. Ikao zambu wa vanu, hauzu wangu wa kado zinji, ha telefoni ya labeti salamu. Ya zira ula tina tukimuza wa. Ulage shababi mkomori, haini mahala kangu jihundo, ni ya zilo ya tike mru wa urumenti inu. Mru mzime kawa hata maniwa ya urumenti inu, wode mwana hea eje. Shaina mru kawa, raia, Hasomesiwa atambu na shida hedata hanja ankli mwanzo ya tsangi armwensi inu ukati na ruhusa yode mana na kaundesh na karengesho ba shinu uso ni mwa Komor uso ni mwa shababu ya Komor ni mwambia nukaya wa wakati nda unu kawati wakati wa saya wa ujibu izo nafanyiliwa haukaya ya dhulumiwa wala sinatu ikimuzawara wala de shababu mkomor ika wajibu Wakati kao ramba katujerwa nilensino Ikandaturi hatu ya zilwa Rionese ukaya ngarjo kontinye komba Haini namna mtipia ngarjo kontinye komba Yohonga yunga ngalama kandika sita wabaki Yangalie kandile kao ngujo fanihana neze fikra za kishababi Ujo fikiri ya shababi Ujo fikiri ya maudu ya hensino Ujofana nasi hamadele zaonesiwa Sha Ngaibidio Ikandidaturio Ike kandidaturi ya mbwana Haukaya banu zinu voti shasi hamadeze voti Yabori lathimu ritae Yesu jana harimwema kandida watu sanu walio Kabati mzima ujoshida shida yandeno anduanu Ito siguro wani amini Nivyo mana wajaniwa siyasa mba ulezi Yabori Engedi ngoi yunde beba mlezi Aukaya ngasina maha mengo mine na minane nzimu ihundu mbadaye uhuru ihundu mbadaye independence majomba ihundu mbadaye revolution chake de poro hunda mbaba mlezi leo da bora tema ni mbaba mlezi urwani amidu wode mbaba mlezi kanga ri mchugua yele mina ra mina shinari kanga nzimu mbadaye ni hawa ku ipuza mbaba mwandilifu Mdanza mtu nge mwangalie, harumiwa kandasi tawalo ya abu Ikanga ranzao mbeba mwandilifu Karnao babati Haukayanga waya kaurongwa ya mbeba kaya Mwizi na poro mwizi Mlevi ya poro mlevi Mwahitwa poro katibu Sisi Mwurone amidu ngari mparao mbeba mwandilifu Haukaya heni ya miyeshi Ranzija ane hata juzi hata leo Kabati uchotua fikra za hemi Nzotu lukaya, ye mru mwema, ye mru mwandilifu, ye mru kawyo sikinea uwatiti. Kwezi wa Komori nga mina wakati mshashia ukaya, imabwana haru singe video wa hundu wakati wa wajwa jitekelezi. Tanzania mbio kaya, yentinungi wana utajiri. Haukaya, takdirani, mafuvu mungofu kare haru majana uwa mashadari. Utajiruhu, shaya hama skitifu, Ema shababi ni wadhulumi hawa Nzikao zibiri mahsusi ni nzini Aukayaba fungulu wa tarehimbi vanu Heni bavu Heni siwa, zione siwa Enamne shababi mkomori Yadhulumishia harumwa zenzizilu Yabazi jaba nujeni mpareni Ukaya mwana mkomori Narijuheri wa milie wa kzima wa nzini Aukayaba tulafiti na nuanruanu Watamba ze michi, watamba ze malao Watamba ze mabavu Ahanza wabaki harumwezi. Sisi javanu leo jere nyokaya. Wana wakomori hawa nsipia
nabisanganye bozima riwanilie ya unité nationale akawodo tati rwandani rilo nobo tijwa ni mwambie nukaya nalifanya siasa tsikubali hadalo nikaka kufanya siasa nalifanya siasa aukaya mahadisi ndani hadisi na mina future president Burhan Hamid anaambia ukaya haini mwana mkomoro ulio hazini akaliongara unaona mkomoro wenje kwa tanzania zinu chako tsubutu chitekeleza wanakomori wenji kwa tanzania zinu shango obligé wendi harimwa mabunjilio wanakomori wenji ngwa ngoma nao nezinu shango obligé wa vazwa triko za plongo sinyusu ila nani ndio msokaya kama kaya rais sa marhemu Johar kawasi atapara naye shaya ile mbebe wa demokrasi waibura nami la jango kwa mbukaya unafasia kitekeleza wa shababi yasoma ule na fikra mshinzi yanzozi tenziani kana utola hazini baka katushangirezi wote ndaga mlezi wote ndaga lazimu hili shababi mkomori ya mshangiri akwaya wole ya elewa ya namne nsinu ya nadhimu ya wasu na mtimizi wa komori ni mwambia nukaya leo 14 nganzungwane usiku wa mbwane akwaya nduwanu wa wahara ikakwa nikuwa chaka wahara wajuka wende konje ikakwa nikuwa chaka wahara wanzoshi nenda sina o kwa jadu wabali wanile cheshi Shawa jo ndo shida nda sina ho fasa fasa fanye teba da sina ho yoko tsiki hiko ya bongo wa ananasi ya bongo mulo do 14 janvier na mumparoni yo tsipia ena mru ya birilie bile tayari litsikirisha ngazi wo kaya kwa nzima hakwandu wanu wabari ngwa tuka unelesa ebala nyo kwa morika mjambe mbule leso mrundi wazi singa rwambio kana heni ikamra tsuyangu obukansi ringa rwambio kana kairi watimizenzi yao yenu hamwemu watimani soko mori au kasa fara leo yenu karna wa banafasi ngamu paroni wa komori ngamdoro jeo mijini ayo kwa salama namparo wa komori wandu wa voti namparo wa komori wandu wa voti banga sita yari ikamu wa wangu shekaka jahuna kana mba nafasi 2019 katika kama kandida uranyami dukaja kandida ni mwanama ni mwami kajaka kandida she safara lewe ni kamta masuja na sita ya na dushida na sina ya victory saicha na mwambi yenu kaya ujo hanza kurana amidu ngena ya numero 6 ujo mwambi yani sa sita ike msa mvoti nyo nsipia sa kume na mbili kaina mru ya veze ngonje mazahe ni wazaze mjisao mbahe mlela wahani ni waze watu kukaze kofi anje mazani Hizi ikari, risie, harina dhanga, risie, hakari na mwini, wano, kakitari na mwini, wano na hila mbala mwini. Kwa hizi wa tukufu, kwa hizi wa tazi wa chamalifu, kwa hizi mashababi mama kutomaya, yetomaya hanyu yangamia, wakati unu, ngampara mzao huu ni maji wa Komori, Ya chama mieni zenu goza hunde la fanya hanyo. Nemitemcha fanya haba ina huwa la fanya na sirkani. Nebei ya kilo la fanya ranchana na mango minane. Mbaki mwana iso unao. Gamjo mpara ivamana. Bwana Kadhafi ujuni hanyada Abu Bakar Abdul Wahab. Karibu bwana Kadhafi ujuni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزي بنا برزيم كوالي علماء وزي بنا جبرير وحق رزوان وتكوف ديريكتور دي كامبال دي ما أورغانيزي إما بنجدو يا حتى مسيواني هنا جينا لها هاتو ناري بوشالوني مرابا ني واتوكوف ما هندوري يا بانو Iwa pewa hatu. Iwa daza hatu. Iwa nasha hatu. Majitone ya leo na kumbili hata ushinzi uji. Siri dugu Burhani. Hauka ya manada mweza amani. Mweza imani. Na manada mweza imani. Itenda mnuye hafizi nukuru anu.
Oh,
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وإلى لساني يفقه قولي. Kwezi watukufu wa dadangu manotabli kao domlovanu njisa o harmaze juda za veri za hanyu au bila na shetani wa jini mashallah. Kwezi bwana president, kwezi watukufu mbali na mbali kao domapua harmaze tananta za he masiwa amuntosoni heze tosa za kislamu haumambiani assalamu alaikum. Sihimivanu kimdadze. Sihimivanu kimdumshe. Sihimivanu kimwana. Emashababi ngani yabo. Ewadadze watukufu ngani yabo. Emono harme makandida ikao doalo karibu nani ekatsuburani amiju. Ewa, marahaba. Burhani Hamidu, leo haja harmazehelezinu, mana linu danzi. Danzi alira o haswa haswa, daena si wazadze wa hekomori. Haukamdaze mkomori, mzadze haswa, weide uzao. Ele danzi si urila da sinu adada. Si urila shiche, asiche. Emezi shenda ya mwana ya ukada ena na ukada sinao. Si ukasichi. Kwezi wa dada hangu, kwezi wa baba hangu. Burhani leo, mana natuki hamba o shababi do alo wenji van. Mitanda si kwezi, si kwezi. O alo vano wenji do azate. Na mkwezi gele gele rimishia ni kwa nani wenji van. Aha. Esha kongeza rahima vanu leo. Letanzi ririla ririla oda sina burhani hamidu dezetabu ziremao emzaze mkomor dezetabu ziremao owana wa komor gasina nzaya ndabo mureka narianshi hui katushinda ya ulamba hindu ya halada eno wana eno haki mureka na mwana leo mzima katushi na ya msometa haukanza neko ipibliki zidalwa zifumu wadate eka kutina mapesa wachio mwana harma ekol prive hawe mwana hoka na usoma enyo haki ni haki garanzao leo ezele kol pibliki zikesa wane ezele kol prive zele kol prive kazina ubalwa mana izo hazi za wana wa komori. Shaleo, eke mwana mkomori wa heko lpivu katusoma. E mwana wa heko lpivu na tisome. Tine helio? Helio! Ika ujavanu rijeri mambia nibu wa komori. Ngasi harma nzaya. Ngasi harma hiza. Ngasi na nyora. Rambari tili lebu wa komori. Kartina drua ya ushemeza rambezi rihozao. Karisina drua ya uhumarshe. Rionese utukivua hatu uhusu weziri hundao. Eyo haki. Hiro harisoma vareni da karijakana. Karijakana. Kana maji. Karijakana mwenje. Eyo kamuja ya ritoma varenindo. Gele jeshi. Lejeshi lijari litusa. Si wazate. Wahe komori. Dariso mavareni rishemeza da kartina maji. E mwanadi ya mwye ujo uyeshi wa sina maji. Maji do uhayati. Maji ilade itongeza umanadi ya muhaka mnono haka na mungu. Dahinga kwa mbioni bojeshi la komori. Ukaya. Kwa mbioni bojeshi la komori. Ehamu. Mlonio de mishahara hani. Emru ya jaya mwezi zane mishahara entu ya ka president de l'assemble ndo. Emono mgoaji la wentu burhani ya roa assemble nationali hata leo. Ya jaya hozo nini? Ejeshi la komori. Mtidi waze emdada mlezi burhani hamidu.
au pas où des monani hozani ni ha riono 1 riono 2 riono 3 leo ngaredo harumakati heni ame atija ungu ngutu ilo anjaru haru habo hari haru habo hari daenga ni mambiao ni bomashadadi na mhime daenda da mlezi wa hanyu leo na naugu ikao le 14 janvier ngulindo mhime mkema polisi harmaze biro de vote mhime mtunde ema kiesi mananga muandu wa jihansi zake hazie hao mhida voti shere safara leo kuhara hafu etafara ya leo mila goya wajima yejoka usodarini hata yejoka mdalia ndobe kisalamu ndo lewa homsa mielewa mkimi haku unto kandani moneteni ehamu ya hatu si wanawashe wakomori nimambieni ukaya na mhime buwazaji mhime manaburhan hamidu harami ya harmazene sashizani ukaya maudu mzaze weza ya mwana gawe na mwana halolo gawe mziro ehamu yaho yebe mwanangu joka uzayaje ehamu yaho ebe kanguza usezare na mjoka hundaze trosa milio dafanyo operasyo bahie nukutuwa yoburhan hamidu kumambioni ukaya mwana mshe mzaze kanguza yo maudu Ujo zaya gratuitma kana uliza kwa sami. Tavati mzaze ujo kanda ya zaya lopita limaudu ya livisiwa. Eza vili, emana ujo mzala yago, au kamana, yezalwa, ye wangaliwa, ye ufunga hata ya okore. Emana, harmaze nezimiraru, ujo angaliwa, Zepe minga kijogulo harme mabavu Owana watunga wanikwe machanjo ya hao Gratuitma Aboga mando na ukaza yago na umandiani Mtigi waze ele katoru Na mwende mavote embada mlezi wa hatu Enimero si sikao Leonga joju si zao mwezi Mwanea Mwezi Mwanea Kufu avole kator zungarenda odeti salamu wa maharibu kinde Kwezi maraba hawa sainu wa mwalinga nyavo Wa mwalinga nyavo Wa mwalinga nyavo Gari mkandisao bana ansia konsen juridiku la sambe de l'Union of Congo Bana sainu dini ajarengele kalibala hushababi wa komori na mwali بسم الله الرحمن الرحيم هاي لدينا لاي ديريكسيون كامبانيا موالي هاي لدينا لابني ديريكسيون واي كامبانيا يا بريزنا برهاني بني امين حمديا ikao ndiperesheyo ipartiahe ya ulezi ikao mbedi ambaye shabaha shino kwezi merci haidi tina langu personel ikao tupresente wa bano ika ancien conseil juridique wa president Burhani à l'assemblée monsieur le président bana gouverneur wa meso eswa chambwani notabilité mabibi njisao na imajwen wangazija pia mlio harmai stradino assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amkomanse amhandise diskuri yangu hasistemu ya nyumeni kwezi ikao situndu kuzanogolo wabano ikadansu kikao moja amtaha vasaino bano rishanji sistemu nga muhandiso mundungi azali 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 watukufu azali na lawe mana apromete ikomori fami za komori amba ingenieur d'emploi zi fami za komori abasazifanyi ha fami serkwe Yani mwana ulu kwa kwezi.
apromete wa Komori mwenje electricité imiji ya Komori pia ngahari mwashita apromete wa Komori maisha bora imaisha ya Komori ngahari mauzio apromete wa Komori maisha mema isisinyi zai maisha Komori pia ngezi rush beha ubahati njema ye president wahatu ikulweri ya haibadia de iferi wapwe kulweri iferi yode kulweri ya inzia za udunga kwezi watukufu wa Komori kwezi watukufu wa Ngazija wa mwalima katini koja huno wanambia sukalazima njeni mundi senilo yeba ngomsahao hazali alawe au kamusisa wa mwalimu wa mkangirongondrabo ngirongondrabo mana wa mwalimu wa juao ukangazija mwita hisi kwa wayo ulwawa wangazija rongo wa uka kifarua ta arongo wa zali mwiti kamjamuwa juzi azali ajamu estratino vano arokuwa mimi juwa voti kamjamuwa na wangazija mrongo wa uka arimakadu mbili hiyo babu wa mwadi na wanzuani wanambia ni mwambia ni ukaa voyaji araru radu wanguo basi leo voyaji araru ino voyaji araru ngaribone saunisi nekamgalia zeti skurza presa Burhani azifanya tabilara kajanda mwadi zika diskurza development zika diskuru zahazi zika zi diskuru za maendeleo bevuka ndogo moja ya kamaki harumas diskuru za presa watu naezo kazaka za manki be akuzibida bena mgalia diskuru za presa Burhani kwa anda mwali ajabana ande mwali ha diskuru za development naizo ajangazija ajafanyi hakumbata mana wa mwali rimrote Burhani rimrote Burhani Mere nao jisho kwezi watu kuzi mauri ya namna za rongoro vano ngumjoka wanduano kwa japa kandrongo nekati uzi zande azali nalawe na imana ahe na ifami ya ahe arisidia korona warongo wa uka kwa sijua izo zao Komori watahao babo siruma mwali njeruhambi ya mwanga zija mwambi ya hazali na imana aheuka izo wa mwali antuka watahao wajobenza andeza he ya mwali wanambi ya mwambi ya ni uka wajobenza hazali andeza he babo para irepansi hausu Ngeri juwaka umenyefundio harumantino wanruwano hata marungo moja Burhani atamai jenesi Presta Burhani atamai jenesi Azali atamai mamilitera Zame! Juzi imamiliterayo ayabali ya kagul Mana maezi ukaipeplu Isa iwarambua ni wajuao Ula dimbukada, dimbukada, dimbukada Baware aware ndo wabali ya kagul Shaharumai diskureha ya juzi ambao ka responsable na coupable coupable de yafanya responsable de yaruma babo ndo joba lezi kagulu waje wa hoso wandu ngari mtahao ya azali de fati wazali nalawe madamu ambari nalawe de mwenza baraka au mwenza bujawa nalawe ngabo msaidie be wakati mtu mtonambia mba Ah mwali udiwaza wa ruwa mwali nja wadiwaza ngobo mzima toyi ye kameleo ahika ngazija mimi ngazija ahika mwali wami washi mwali ahika mzuani mimi mzuani na mambie uka ngetodungwa ngazija arosombio mwali adungwe mzuani ngetipara kasarani mzewode bwenero
Mtona biango kwa mdiwaza. Ilarubloka biarifu. Mja mdiwaza. Ile mkajima hano waliyo. Waika huno, aka huno, aka huno. Mbaka gidaliyo mwaliho, pege suteni. Na mami ukabuja mwana mwali vano, amba uka, wao kwa jala haurudi. Muo nezo za jiri mwali kwezi. Baba nga muhambioni. Niko saha ni tuwe partiyo. Muhammed uka, mimi tika, tika assemble, tika conseil juridique assemble, dansi ya Monsieur Burhani. Tishangaya na roho nzima. De uka, se la première fois naona Haramai Komor, mrikao aka Haramai institution, neka ministère, neka presidency, neka assemble, etc. Iwanwa hazi wawo, pia wa msuteni ho. Aja mwali madepite ya mwali ya kaha mwe presidansi ya Burhani pia kwa msute neo. Mwako yosini inezao ukaino mbu mwema. Mwali simbara papa Burhani. Hama irejo yae waiparwa mjomba. Mwuna na mbao mjomba tena. Mwezi. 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 Azali! Azali! Benu! Mkufu jihadi! Msaidie! Yefa mia Azali! Mwene Azali! Kwa nchini ya korona! Mwana shukra kwa jumka imisa ya jerwele karima la ushababi wana Bilal Aswadi Kimbapanza kwa ya tafuzo ushababi wana Bilal Aswadi Kimbapanza Yesu Bilal Jubizo. Gamparo wangu wa rugo manu wa doka wa kubimbabi makalima ukaya wa nukwa fikirono ushanzani Nenguwa gai sungoenda no kazana no zidi Chema haba na noja ku A'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم كويزي وتكوفو وجماليفو كويزي هشيمي ورئيسي ومود وهيكمور تيجي تكوفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. تيمي بانو لمامي نيوكايا نيما شبابي هنون سيبيا Gamjuwao ka Burhan Hamidu de mbaba wa hushabab. Kwaani! Kwaani haunamo! Kwaani! Burhan Hamidu miezi mguha mjaali ya irumbi. Na ufikiria ema jalelo hushababi ubasa uhe haukaha daiman haka uhimili ya hushababi. Humi jini, humi rani, wangabi na wangabi, watu utuwa ushahidi wa heshe irumiishu shambada mlezi, wa ufikiri ya ushababi. Era izido, Burhani, era izido, Burhani, watukufu, ya mo, gani mabiyanyuza adebo ushababi. Haukawa ini raisi, Sina wala wawasile mahamengo mfukari wanzuari rumetena. Shende raisi ya rengamiadi ukaya ze zamane za wendesensi ya Komori gujozenesha na wanwadu hazina mashababi. Ya mwa uzaneti mbeleno ushababi na shababi weye kado uzi sa zamana ukaya Engo joka urifani ya nongo hindi. Shasha baabi. Ye ujambia. Eba nunga mjifani ya nongo hindi. Abayi kashaba mingi haruma zomana. Nge karibu no. Walona ze zomana. Waka tulinda. Yaje uzise. Eba nungo rifikirioje bo shababi bo zomana. Bo rais. Ngo rifikirioje bo rais. Ngo rifikirioje bo waziri. Walakin. Yewa mba ukaya
Eva nungari namzao jesi mashababi rijifikiri ya burlona zezoma na jowa saya rijifanyi ya maubi ya hatune ya lelo ama ngoe kandida uho shababi wanama mashabab narwomedua narwomedua haukabur hanhamida kangwa meza harwenda namach ya taliwa ya pangwa namnone sembu mzima harumema kandida ya lona lahanu harume interneti ya ile zedarnama jika ufasili tuwa tiburhanige kasi dayewa yachi nazina harengo wa jizi harumu wa duha kina mashadam wakansi wapanga bahee Demunyo chiswara yaone saya borangoni wasili baho wasaya wanyoni mbaluwa ili maunde komori kamwa meze ikane usomu wanyumeni ikane uhayasi wanyumeni haizo gampao shabat ukaye shabaha shatuneshi yaturu ya hatuna yenu وشبابي وانا نظامي هما دي شبابي هما دي شباب ياتو سينما هما نقوميني آهي هاوكايا يوني فاليكي موهد حامد يالوني يونو كان يلا دي موازي وجوات كالبلدزار إيدي وابوه وشيداني نوازي وابوه ومانغو شاو موانغو ماوني ماوني ليو يدي صالو شبابي وانا ما شباب يا مهولا مهولا وهاز هولا وصليلي شوانا ديبوري هولا فكريا هو توشينا وواصيني هرمون صومو وكما هو يتاكد يا مهولا وهاز زيكو بيزوك لكتو هرمون دانامج يا مهولا وهاز يا مهولا الحمد أقوالين نمور فكريا وشباب امرا جرا هنا رابو لما بيسا يا رويابو يا جوكا يبوا هذه جوابك يا سيدي شباب الزهيزيين يا دايرة قايتا شوكا سمطري شوكا وسمو جاكوسا وانا جوكا فكرو شبابي الوزيان في كاتيامو يا سمطري كاتو جاكوسا انا شبابي وقابي وجوكا وهو مهازنا وانا نفهم اذا جوكا سوا هيك هكذا جوكا هرمزا مويسو وينجي ها وينجي يا بني في هلالي وقومو بيت هلالي هذا الشباب الفرصة يا ليلو لو كاياريك باوني شيه هذي يوم ينزي مونغو شبابية كينا وكتيكا او كان هو مطلع غزنا ويسا كومني كمبار وتكوفو ما شبابي قاموا يشلس بجنوبو نزيما حصلوا وانا من أموال Esse é Komori. Ili hasara harima e akiba ya ndani hamande namna msongo bale afumbo ila vani ne karam. Riwasili daraja ze famisa kahunda mnari ya. Ho letumo la haina akiba na ngozi kau gasa harmesi hatu zile chingoni. Bahibu han hamidu kausili ze zamana kuhanza miezi mungu. Edo ali wamba ndo kaze ndo izo ziba sauhe eshobonti chuhushi kena beyi elangilangi kena beyi hakampa niyo nyuzade emarashima hu ya huzi ya uharwenti ya Faransa ya huzi wa uhakuu yohamba chanel numero 5 da heprodiru milo ya wengela uharme masiwa ya Komori shaibu ndo kaya heprodiyo Ranzema hawa tsona baraka warenge ntiinu Owanansi wandiso wanaze hasara Ngendono reja idingoni kaiti na faida hawa ibiswara itiyo Haizo Wakomor Ngari John Rogozi njima na nyasi Buran Hamidu ya zifanya Ya ufikiri ya shanga mjorenga mnangubu ya mbake na ukiri Nruha mandami Nruha tuibu Keka na mambabi Haa ila iko hunjibia nande ya husu
efaliki ya hatu nemeso ya hatu ya hedini ya hatu nado ukanga ratoka Burhan Hamidu de mkuru bifuweza nungo hizo na okomori wao nuwajibi wa wakati ya kane Ajas Burhan Kwayashi kwele unrabo engabo mnudhama na wajansi ya kane shirubi ngabo wenza irubi shasha irubi shamdada ja Burhani wa ukalantiza na uamini fukamwia hunde wa mroka uzieshi batina kweli batina uwabuwa shabona jama mandabani Ema ulama uwa hekomori wa parwa Wende wambilo anesirikali ari zehutuba Zaheze ntuzinu zikai harume amani Bahinga mabodogo vanu hasila umyezimu Ukema ulama Nema hatuibu Naritikubali Lihadalo Yohaki ya hatu kwa liyure hazi ya hatu lohifadhe amani Yohazi ya hatu amlisha ulubake amani Na iyongi yomi hono ni Powa komori Ekangu anzawe amani Shana mwena wabiyonu wa mambiani Nea watene ya ukaya Unafikiti chau Haukaya Ekakweli Eraisi wa hedaula Gutawe amani ya hensi inu Yongi yomi hono ni hahe Na tojale zerewa ea hunda Yani kiwa Ekaya hundahani kiwa wenzi gajoka harma Amani Shaekaya hundahani wahabu wa Ya wani ujoroha hamba ukaba Nukabati pama Panudo tuende lava nuhata Heni usikuwa jo ulemewa Nukwa na ulemewa Haukamba ilo mali yoke ulemewa ula mali Haizo Wakomo Gamwesheleze zomu anama intelektuel Mustarabu, raisi wa eseni, mwana maidirisa na ninga mambiyoni wa singani mlovanu Watukufu wa singani kwezi, engani banu Nyamane marungoze mwana hanu mabiyokai mnu mustarabu ya soma Yare mnyezi mgune amini ya ilava Nare mnyezi mgune aminu msofu ya kaulevasku ya kabringaza domana za eseni Miezi mgungu mbono Gena usiku mbucho kahufa na mwede mamashele za miezi mgu Hei idisa manulio Utiketa sababu wa komori wa chizedamu Haukaka batimu komori joju sabwe Shainde nti ya hatu O wakati wa wanienti ya hatu Wahikombo wano wagangi ucha Yabo gamambioni Inu karitufanya voti jeze voti Shangar aminio kainu jihadu fisabili la Zikombwensi ya komori Nyezi mbune mhuu Nyezi mbune mnyu faume Sina wala wajewe mkaza nrabokari Yende ya ambe mruwa hibe Ya wate ujofanya zina Ujambe mingwende ya manifanye Aibu Aibu Aibu! Aibu! Kamsusubuti subitiahi miharumemi barienu mrakaze mhunago! Wama atashauna ila aniyashaana mwelema ambema mfundi wa msome senev aya hiyo Yairumishiha harume istikama Efasiri ayabo kuna ujo uwafikishwani miezi mungu Urengenzia ya hutengele ya ofa umeni hae Eka katuhanza kabati babahano ya aya yairumishama hamili Mahala wila maqurani keja mfungu wa rugoza husu maazwi na utimba ambihi Ukaizo kuna ushinde kamgu katuhanza Shandeze njemeza utengeleza Kana huniketa ufiki Eka katuhanza umtengeleye Ya wanga zo umfari hata ukubali ya utengeleye Yone fasira hea ya umata shaun Shatino kaya ea kanza hibe Yatu shina banana mungu ya tuka hanza Weya shina banu kwa hanzao Nrabo Nrabo Nga mkazo ya kwa tukufu Omwezi Njaporo na mahaba jayani Pamaisha nda shisto kashija shaba mda wanguwa chawa hefua Randuwa katiloba mkabatiloba ni atu erena Kwela mrago Hefua kejazi ya ngenyao Shade dalili ya ukakweli nga manzao Burhan Hamidu Enti mibadilige wa kembadiligo Maunurika na usawa nimenuwa hedini ya hati
ركنا صن مني وهم شهاته نزم قرب دلي هقولي نزم قرب دلي هخيري وصلى الله على نبينا محمد وعلى الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله مرحبا مجوكيا كم جرمي وان كم تبيون مقوتي كم كربيسو يا كوبرنور وهشيش وشانزواني مانياسي شباب يا مداني عريفي يكاو هكر مزيد زينو هتولو هاوكايا يما هكي جاتيمو هابوزا مزميرارو هتولو هشاكولو هكوان دمبارا بسو عريفي يساني هجي تكزيكا الملاي ويوجو وانا منكو تنسا مونا بابو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد رئيسي والدولة يا كومور رانغولي 14/2023 بروان حميدو غوفرنوري متكوفو واليسي والانزواني مانانغو نيضامي همادي Ancien président Walisiwa Tituku Flanzwani Bango Mze Abdusule El Baki Walisiwa Langas Jamso Voten Zwan Kamgabe Mananyangu Rakoli Aishini Watima Amina Waibos Kandidatur Zatora Raisi Walchama Na Siasa Na Ulezi Natiku Muzawan Maona Mau Yadini Mavamana Notabilité, Yengazi Jakamili, Hajara Dazanu Pia Salamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Wa Alaikum Salam! Leo, Ziyutu Bazala Kulabani, Madazo Stosho. Bekesna Abdi, High Program Boya Rubinga Arsila Ujemashte. Wa Alaka Arsila Rongo Nyingi Rakoja Arisu Rongo. Rakoja Leo Vani Jer Rongo, Ambama Na Wakweli, Wa Iham Bude Ubi, Kurwani! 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 Ewa. Nikani wakati, amba wanduwa masiwa, rako na umu ihambu, rako na umu waranga mizaude ihambu, atakula wakati reike mana ashambu na wasrakonia, bera angule obande la zarajuwama wa hambu wakubango umana wakwe ngole umu, na asifisi muheza baiku salamu. Le 14 comme est mon avance le numéro 2 yo hiro numéro 6 quoi numéro 6 yo wa wa de la sensa wa wa de la défense c'est là yo au milieu défensif furlona eleo ouais milieu défensif c'est en même temps buteur Babo le 14, Rangouzi, 3 premières minutes, Asana Natchiani, Bila Ben Salam, Aregen Bani Biazara, Sede Hoho. Alawe! Asali Alawe! Watukufu, Zahoro Wazani, Ngeberi Sariste, Iwande Wazani, Hauri ni Yesu Pian Vestupiri, Au Sukuri Jovan, Lwe Kenzi, Mana Lwe Kenzi, Risila Bani Rijer Fete, Narahija Bani Rijer Fete, Kamu Wabende, Jiri Lia. Hauri ni Yesu Pian Homo, Josia Lamentan, La Guema, Wanzuani, Kamis, Wavenze Mahomo, Governor Latoko Harbari Suanan Zuani, Romana Alewangazja, Aparaya Manesi, Manesia Dini, Navabo de Rizon Zuan, Wahi Ruamba, Nizan Muma, the father of Manyamu Narwan. Tuono percentages at Rabojana, I was in Shangaza. La moitié du pourcentage est 69%. Naija, tu en as trois, ma deuxième. On doit l'abtaire en ministre. Zikweli, il est parti là pour avoir des parties où Harway Komori. Litemberal fanya mwali Warika fanya lao Mana katush na warukumutai entere wanu wakababu Babu surungo mawasi pourcentage yatu Lerazinirla Gwobani, Lerazinirla Gwobani, Rarwe 80% kama zimbabwe. Nishamo! Nishamo! Zana mana tafsiri wa yusuwe gondirizie.
Deukamba ukandida we presidency Batu Burhan Hamidu Waye avingi numero sisi Ukandida wa guverneri Wali siwaji tukufu na nzwani Na baba nsirongo wa nzwani pia mlohunu wa mvoto nga zija Msijema za mali ya mungunzo shindoni msiti menasewa Wakati tuwa nubuha Wanyumza mahabadamu bari unzwa Ha wakati tuwa nubuha na regali watu niste hiyo Na watu niste hiyo yuwa Burhan Hamidu kama sunga benzi Watu wanono maduana wa ravote nzwani Na rushuke pia nena ravote ni meroseti ya nzwani Mujamba ni meroseti wa hiruwa Cristiano Ronaldo Dalo Wede ni doami Kula wahana kwa waeti ya mabi matami Kula sezo kwa waela ameribitwe Betara omaje Rairenga iseti na isisi Aurenga isisi na iseti Shwe para mayo jadini soswa seti dalo Kamu haro wazvote tafsiri Yama morto para soswa seti pursa Wassalamu alaikum Marhaba gönül. Gözü tutukufu. ABS kamagali armaz specimen. Monsieur Burhan Hamidu. Hazi hoka ende wa mwiso. Hawkaya ende mbaba. Habahara walo waju. Izo mnyezi mundi afanya. Haufadula zanya utukufu hae. Yawo Monsieur Burhan gazoka mlezwa ima kandida wa udungavo. Uwaingarienu wa bagajo para director to campaign Bwana Saad Ibrahim. Ya tekele serikali malaya jo tekelezo utukufu. بسم الله الرحمن الرحيم كوزي نتوكوفو بابا ملزي رئيسي وهي ماسي ويا كوموري رانزيو مهزويزي لي ياشيرين للي إن شاء الله برهان هامدو كوزي مناما نتوكوفو بفرير مودو وهي لسي ولا كوموري لانزواني كوزي Mtukufu bwana rais mzamani wa Helesi wa Langazija mzee Sule Abdul Baki wananya watukufu na tuit muzawad ne uandika yao doahimilia mtukufu Burhan Hamidu wa baba walezi wazazi mashababi mashababa ngamu mtosoni na mbeukaya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ya mina makalima mara rubasi Ila mando na limu Sitosheha Haukaya ware memfuwa ndanzibo tasi Imagaria ndiso huja Rambi lwa ukaya au rifikiri ukaya Renderetaji Wanruwa bami Bahi waju wa delegasyon wajawa mba ukaya Bo direktori ngareno ajao Nga sitayari rilowe Beka Burhani yabo karjane na nrongo haukawa ritowa fidia zero hoza hatu kwa juhamba zengu. Kalima labili na hangu. Dokaya. Wakomori. Ye maudu ya hekomori yo ya hangu. Nzishangaziwa nikabu. Nzishangaziwa nikabu. Baunu wa hawandru Woso jwa mbaukaya mruola yeti mjau Utahau jwa izu ya fanya hata we kuchi Hunu wa mashujaa wakwe mashujaa wao Waishia mru ya disabundu kwa hawani Wala ratio komori ya hale Watawa wanjua ambasadi ya faranta Haliwa wale mashujaa wa loko mori Kota Aibu Aibu Lekali malalaru la hangu wa komori Burhan Hamid ngena shampa shamwezi e shampa isho wamazi wawo ni hamza mwizi wawo alaye mza mwizi ye mwizi mbili hawendela usoni bahiwa usiku uko walia umahalani pia ye mtudai yohanda ukara arubataza bahi mnezi mngu hajailia ukaya zevwati Delekata uzinde ila hindi Arbataasha Baya arbataasha lango Walo usiku Burhan Hamidu Ya ene yao Harume maswa ya komori Wassalamu alaikum Wane ha Wane ha
هادي كاريبو هادي كاريبو تيجي بيو هاليسا وكالانغار كاريبيسا وانا غوبرنير وهاتوا يشيزو شانزواني ولي هم من بيا كاريبو وجو كاريبو وانا نظام مادي يا جاتا كلاسة تفيدا الزهار كاريبو وانا نظام بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. كويسي الرئيس مزيو هانغو مهشموا برهان حميدو كويسي ancien président مزيو هانغو الباك délégation Yahema Shababi Lombade Mpamba ou président Wahatu monsieur Muzawal watukufu manotablu ilombade mamshangiria Burhan Hamidu wahambu kamil badi mtahadi kete na nezgelegele za wanzwani hamara ya saya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أغلب إزميتين جزامو زوكا دارس زوكا دارس سمانا ينسي بارباهنو با والوهي ومولماء يبدو أسومي سوا مانا مصومي نيزم سبحانه وتعالى أتندي أرلغوليا آيا يلو مدنائسو مباني مسيجوه تفسير msijue mana bali wa mana ilomba imana yo dentahoni tekeleze welomba iroro harneti ya komor jana rejei Mwenyezi Mungu asitolea mfano anti au mfano wa muji ilomba arambia mbakana amina tamutuma inna ukaharna amani na utulivu yatiha rizquha ragadan min kulli makan Mwenyezi Mungu akahuare ya riziki aina mahali ndo badiani fakafarat bi anumillah wa kufuri neema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati wa kufuru Mwenyezi Mungu alauza baya fa adaka Allahu libas aljua violence ya nzaya ya ndogo ya handa hiyo iko existed wal khawf nana terror wala waharna amani wangi harna terror bima kanu yasnaun hazu elomba de wazifanya haiz nafsi za hao kwezi watukufu tikanzwani tikaurongo wa i diskuru kulaka timba yo wazungu warongo wa mbali stuwa se repete basi mkufikiri mba labda ta wakatu unu tena intro zemfaz ya hei nti ya komori mbali nsirongoza wa baba waze wangazija niwambie huka intini ibiri fazi ntaru inde fazi ya raru ifazi ya handa do wakati irako la waharme kolonizasyon jerenge independence nam mapolitisye waka komori waka ngazija waka wengi bali mtu akongwa i komori Ahmed Abdallah Amderemani Mwenyezi Mungu amrehemu abiri ibo akanania njema Mwenyezi Mungu amjalia akongwe kwa mori kwa tinadamu rijali vili haru nafazi ya vili ifazi ya vili de ukutuzi undisa mwali ya 1993 uwasuli ngazi jana watu fulani
wenu wa bahulu anzuani sikangazija sikawe stafi nisijua mtu akanikua hii movement rimu Mwenyezi Mungu na mbele mbafu ridiri harne faziyo watu wale ni wa wao rijareshi harne faziyo kutuzi mbaki vani muhimbil jimbo hata mpaka Mwenyezi Mungu akombanti sambi aje wo aje amhireni atola babo rijari kongwa isitua shanzuani wakati rapara mjilo mba Mwenyezi Mungu ambiri salasi ele wa amba wa atasimu bihablillahi jamiu wala tafarwaku rilawa ifazio harna shida rijar suhili shana harna unanya rijar lawa babu rijar rudishi wa harna shida shidito rahana shuelo mba deshaka wanga zijailo mba duwa enshuo manga au wa komor kamil wafanya madamano ya maha wa walondrani walagua mahasaba na disemba mridi ngia nchini aliswali harungwa waka wasina ujuzi watina zitendwa intini kutaha aksiongo be wa komori wa waleme wa wababa za hurongoa wa komori wendeta waperte konfiansi harna mapolitia ya komori mana umambo wa mwengi rahane zitendwa bali tibia wanzuani mbala ala Mwenyezi Mungu ni baadhi nijenike asbabu rirudishe i amani harna intini mana reneta rifara kwa hano kawasi mzuani aminu wa mgazija kawasi mwali aminu wa mgazija kawasi mgazija aminu wa mzuani kawasi mwali aminu wa mzuani bali masuani ubahano ya para i amani ile akaitawa mana rimbilana bangarendrao harna mwendo fulani umwendo wore ndetar paranziani mjam devie simbia wa mzuani mbakaka kwa himate na mzuani afadoro dame dabdala bese wananyasi watonekeza wende ni mwambie ni baunuti wakati wa mashuhuli Inti para wano baike bibirti eshkono riziera buzima shuhuli Be wano intini ya para karsiwa hubinga bankoro arzine jaliko Inti para wano bakarsiwa hono hima bangweni rizine Ihamu ibi diru diharne inti beke siru diharne ziada amana muswami hilkalimalo Bezone zoni ziona umatoni bana hikaru kwenda umenro unu Bana unu atojara mbiete na mbaloshie apwa la caravan pass Narienewe histori ya wanjwani 2001 jwez vote azine sabali bemze sule elbakir kasa mfilis vote zon kontpanya onzi Wayo benza mtekurajo adversari yode pwe handra ya Wayo benza zimbidziwa Amtokesta almarhumu mrada bina shuma Wangia harnes biro amenye Arungwa wasaya wajaka, wasaya kajaja wafanya nae Lweshi apuwa la caravan pass Richard Rejei Ako tahaje atese mtezo wote na 2006 Wanchu wa dejuwe machi Bal avoto wa maranzi malu wakati sambaka muhilibia Wanchu wafanya asizide wanyu Wani tikati shebele zarangu siku ile batina hujua nere besha na koporo amrengeni makohani manotable ma intellectuel amrumiani harnez assis musha mbuzu mrandi ya wakati za pasi mbai referendo mutio na mzimbidie mzimbidie mudala soza hijir 2001 mzimbidie abesha njuweli beste kwa mabiromba tanjukumika wafote ajarongu watina mbaloshie abuwa la caravan pasi Aja enre 2019 Aja ripara harna vote atiana ma opposition wa heuhari Ahenzi unuwa pasu wa makesi Asisil jeshi nzuani Wanzuani wafikiri mbabale vote zongi soa 7h Zikomwe 17h Bal Wadumbiwa ha surprise
Raipara 6h du matin, déjà ma question à Jaya. Wanzuano Arongwamba, Wanzuongo Kara, Parozona Zahidir 2019. Wawakagazi Jaz Voteza Kwebiraha, Umpavi Amani, Waja Sarbo a Pasua ma question. Arongwa le chien à bois, la caravane passe. Basi Karasoma et les sons. Risomo au Karasoma. Risomo! Wallahi. Watu kasi njua wanina wadisi. Bele ona hikasha mnasipu hasha mbudo komersi fuma na wami. Beti baki simua basi. Simua de nazivita basi tide misione. Wakati natie kandidatwiri. Vula mtu mduhazi ajana mbia. Amba miwa handani kao lingoni hafo. Simba togotini. Amba wewe de mtu nuho naomba wa hivola 3 milione kuna hujua udezerte tere. Babo nsima biyani. Bale mnyezi mku subuhana huwa ta'ala. Aka huwa mwisho wanadamu. Afanya ibada, kasfanya shirki. Harna suratu fusilat arwa wa min ayatihi laylu wa naharu wa shamsu wa lkamar. La tasjudu li shamsi wa la li lkamar. Wasjudu li lahi ladhi khalaka hun. In kuntum iyahu ta'budun. Yue amri do manadamu de akonye sewa. Ina mnabidi amuabudu malahi kasambu dujua wa la mwezi wa la itoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hi aya ya dunga rungwamba fa inistakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun na hikaka mjazifanya wawe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajua hukana falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar ze malaika zlo winguni Bentini za malaho, zonto mtasbihi maukuna mitana. Wahum la yasamun, wala kawalemu. Babu na kotahani meheri sala yomba ini devari anyu. Bewa Allahi kakama ifanya. Miezi mwa sibaki mtima mengoni hanyu. Ka akula wa mwali, ka isi histuari sijo repete hatenemba akula wa mzuani. Na masiwani likuya kongo hata mgazi jashu emba mzuani wa demana nyahe. Mzuwali ajwemba mgazi jade mananyahe na umwali ajwemba mgazi jade mananyahe vabwani sirongo za hususwan anuolama usu ilombade wa mshangiri yao wa shuawe aya Qur'ani ilombade we somao waoka huka atuyo Allah wa atuyo Rasula wa ulil amri minkum niwambie bakawasi aya Qur'an yani sababu ya kumababu na wareje idingoni bemnyezi mgu amuri shaukana inna Allah ya amurukum antu addul amanati ila ahliha wa ila hakamtum baina nnas antahkumu bil adli inna Allah ya emma ya idukum bi na wakuma nabuti aya ilo dingoni wa wareje wanawasome atuyo Allah wa atuyo Rasul karna huti wana madiner tuye karna huda waner tuye karna huda guwa idini oslamu ner tuye amri vamo na mreja ibezo marso mazozi sikishtwani kwezi wa komor intini ipara wahano ptito na hikaka msone istahabu nga zjabi wanzoro wa sizuri beso wa nindo wamba insoholi ya ordineri yedu wa nyingi denzwani zokweli bali shisi wa shanzwani ipara wahano ba Mjua henda la kulia wa mjua sila wa matozi. Huka maesha ya mkomori ya renguwa notaj. Popko mazunjuvani. Bekara parola harna shusha alifu shahe alfu mbili. Bali rikari para wahano mbebidi mjua uze shuka wani unwegula ntohode. Aibu au taibu. Aibu. Bali rikari wahano mbata isaki ya sima wa mbabangu wa rungwa bastel jifuka liliwa. Neli lawa harna 60 mili li hea harna 15 mili na 70 mili Aibu auti aibu Aibu Yeva nirjidisele msomo wababu au kausi Ausi Nikore ya risiwambi amba mju arongwa amba wa ma emergency harneti Naja kenti sur tablu na was Bernese hoja arsomambiao Rangu itini mahasaba avira Kabwasi nukto anzima anjongo sobilo bairosoni Wana wasomo harnes universite wakurudishi Habi volo volo Wana wasomo harnes universite wakurudine Habi shino shabwani Na mwende matise wa shuwa shukumo makurati volo volo Komorde njima ta indisi ya doktor neke jahea Kasiba isharofa ya mchua asoma
kasiba isharofa ya mfumenza elmu na bani mbeno wa risala bani mkumambiayo irisala ni mchaka usoma ikurani bani hijue huka ambeleshe ya risala mane ayayo akahuiso mahale beba seli arendeha bebi data abu zuze tafsir amilwa huka kulillahumma malika almul تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير واني مبيا باي وفالو ماني تي ارتبا جيكا ارتبتوكا كالا ودوموني جيكا ارتبتوكا مدبدالا رتشاوانا هاي جيكا ارتبتوكا وكالا يوكا ويبوليليا وكايري علاوي بنا هيكا كالا ونم يسمو أتمتو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاهيشما والسلام ادابو هذا بانا برهان حامد باتيما نمكسين بالي واسويلي وهلس ونغازيجا مزيفو الالباك نهومي باتيما نوما كوكوف وكوما ريبيا ملوبا نورا وما كوبرنير غارونا وما بريزانتا ولا لا ريو افامي مسودي ماجا بيا ونغازي بيتا وكبر المستاذ عبد المشير سكان رسالة سيتا كم تكن زونار بوكمور الرسالة هذا نيجا مبي او يم توكوفو كانديدا جوكا بريزيدا مروهاني ناتوندسني بامبني تولو هرمز فوتي باريكا نوفوتازال اي باريكا هنا انا مكياسي na watu wa ukazali wao kwa mbete chakwa chokobezi aibu wa shahidi na kasamba baba esa bibi dini din uyahudi uyahudi allah emona sala para na twarabuni alzabaro emona na sambeni alzabaro Kontro ya hema fundi kao banu lovanu anambia mse wahangu fundi mukalidri batima na sedi buruhani ikao nga mtuwaose diplomu mbloa nizuka azalika japaru enda to arabuni shaye henda swalani ya juma ilene ya menye juma ebona mbloa nini sinai amrongozo owa chikikao no kabla wa hengazija ukengazija potea masiwe potea haina kuluma ya jiribanu Abdulaziz Ismaila wahabrabana ganyi magoama na hoswa ni mamungu efundi ni mandio animamboka fasatakuruna maakulu lakum ukawilu amdi gamjua huja ukamjua ya nchenye bando balo haki gamjua huja Amina! Hamtimis! Eya Mahame! Fatima Namjambeni! Govar! Arahaba! Hawambi ye kanditeza jiri ya rumaya Mahame! Arahaba! Ye muwahe finas! Habalama pesa! Hawateke siwa nguhula mapesa! Siwa nguwa na mungu, sitoto nguwa na mungu! Ngaba tiba tiba na buruhani hamidu! Hakasi hata sibuzi! Siwanu wa sibuzi, nipalikamu wa sibuzi, na zopo ya sibuzi, assalamu alaikum. What do you have to do? Amina!
Du Conseil national, tu vas te chaler. Amina!
tena ukiri komori bakeli kolimbili madrasa na shioni zika ukiri haya kama kamze mdaoma leo wana walo mafundi wa sharabu na mafundi wa shizungu but please ya abu nani wangu ambe ukaya kama tisegila gesio zebaki zopi ya zosawa Amen.
mashuano toruti isha. Libere Mali, cardio libere Comori, inshallah.
Zidane.